Umesema hapa hapa lazima? Hapa lazima ulale, ha? Lazima ulale na kisu ama rungu. Uko na rungu hapa? Ah, mtu anaweza kutokezea tu siku. Ah, tuko na rungu. Okay. So kai na hapa ndio ni avoid your light. So kisu ni ya protection, eh? Ai, hapa unaweza shukia tu siku hata na. Kwa somo hii. Yes. Okay, so hebu niambie story yako, mama. Hmm. What happened? Why are you here? I was in 2020. Mm-hmm. I was given the presidential award, but ni vile walichuja watu kwa ofisi. So I was among the five that were left in the office. As the presidential office? No. Nation. So vile tuliachwa, hiyo kazi ikanisumbua. Yaani unaona watu wakikufa hiyo time ya COVID. Mm. So ndo nikabaki kwa ofisi, and then I was diagnosed with depression. So what are you specialized in? What do you like? Health. Health. Can you just explain? Oh, I was a health reporter. You're a health reporter. Based on my history, babangu pia ni clinical officer. So that was my knowledge. Nili understand vile babangu anafanya kazi, hata mimi nikajifundisha hapo. Yes. So I was a health reporter. Ile time ya COVID hata nani alikuwa ananitanga mtahi. Mtakagwe. Nasibo. Nasibo. Yeah, that's what I specialized in, and then after the diagnosis, kuna siku tu nilikaa hivi kwa ofisi nikasema, "Eh, mimi nataka tu kukufa, nataka tu kukufa." Ndio nika admitiwa Chiromoli in hospital. Ndio nikaanza kupatiwa antidepressants. Yes, until nikaenda mara ya kwanza, nikaenda mara ya pili, mara ya tatu, ndio nikasema nika quit kazi. So you were working as a health officer, as a health writer. Health writer. And what really led you here? Like, why did you decide to come here? Tell me about your education history. My education history? I went to State House Primary. About you went to State House Primary? And then after that, I went to Maryhill. Ile time in Maryhill, ilikuwa Maryhill. Right now, you know how many national schools. At that time, it was only 16 national schools. I performed well. I went to Maryhill. And then I was called to Kill University kwa UK. Babangu akasema ni expensive. So when I got a scholarship ya kumsaidia kidogo, not full scholarship, ya kukusaidia ama kusaidia baba. No, partial scholarship, ndio akakubali nikaenda University of Central Missouri. Nikasema broadcast and communication and broadcast journalism. Yes. So you came back with all this knowledge after 4 years, 5 years? No, I went there for 3 years. I came back, nikakam, nikaanza internship at Media Max. So vile nilianza tu internship, after 2 weeks, they were like, who's your intern? Nikapatiwa job. Hapo ndo nikaanza kazi Media Max, then I went to Standard, then I went to, I've never in my life applied for a job. Nile tu mtu anaona tu kazi yangu ananiita. Well done. Go. Yes, well, I'm saying I've never applied for a job in my life. So you've been lucky. Internships, and then you get a job. Yes. At a national level. Kuja kesho asubuhi, me, I think I'm going for an interview. Nimejiprepare. Nimekuja na makaratasi. Nambua ndo hii desk yako. So, how was the experience, Nation? Why? What? Nini exactly lichangia wewe kutoka Nation? Nation ilikuwa ni depression. For real. At Standard, nilitoka Standard juu nilikuwa na mimba na sikuwa naweza, walikuwa wananipa pesa kidogo ndio nikatoka. So when nilitoka Nation, I was more than happy and I was paid more than everyone. I was being paid 100,000 plus. So in 2021, then in 2020, then you got a COVID, a job ya COVID as a health. At that time, unajua, hiyo time ya COVID, everyone was dying. Hiyo time, mtoto wangu alikuwa ananikimbilia na mwambia, lazima sijui nifanye nini, ni sanitize, kabla nishike, na ya understand. She was like, what, 3 years at that time. So mtoto wa 3 years, unajaribu kumexplain, kuna disease inaitwa COVID. Ni kujispray kwanza, ndio umhagi, ya taki, ya nataka kuhagiwa kwanza. So I think in 20... I was almost asking where is he now?
Ana wakona baba yake. Mm. How is the feeling kukabila ye? Nyumba sana. Because baba yake, nikimpata baba yake ya kuwa active. Mm. In fact, baba yake limjua tuko barabara. There was, lilingangana, mbaka tukaishi Kilimani. So vinyo alikuwa menda kukava story. He's a very famous person, I don't want to mention. He's a journalist? Yes. Mm. Very famous. Sasa vinyo alitokeleze hivi kwa barabara, mtoto amemgandia, anashanga. Ay. Ya namjua ameona pictures, but anashanga ni yazi huu mtoto amenigandia. Hapo ndo wakabuild relationship, so sahi yako na yeye. Mbona hakukusupport time uingie kwa media, wewe? Because now you are think like you could feel that things were going the wrong way, eh? And you already depression ishaanza kuingia. And as a man, I think kuna ile feeling tunakuanga nayo, yeah. According to his understanding, naona ni kama ni kitu ya yani depression bado watu wajua wa ngiri nini. Mm. Yeye anaona ni kama nimechekelea some type of disease. What do you think the child is doing now? She's very fine. She goes to Makini school. Oh, it's a she. Yeah, she goes to Makini school. She's in grade 2. She's fine. Do you see? But ile mapenzi ya mama haiko. That is what hurts me. I'm sure kuna mali anakaanga hivyo anasema kwa mama yangu. She's very fine. She eats well. She sleeps well. She goes to school well. But hiyo yote bila mapenzi ya mama, I think inamuuma. Na pia mimi ningekuwa the same thing. If I don't have my mother with me, afadhali nikae na mama yangu ni kule. Very cool. I eat pizza, I eat whatever. What hurts you the most in life? The fact that siko na mtoto wangu, that hurts me. That's the only thing that hurts you the most. That hurts me the most. How is life kwa street? What's the most challenging thing? What's the difference between siku yenye ulikuja na now that umezoeana na streets? Now, the fact is, ono yu masha vinyo nakana ye. Aneza ni treat vinyo nataka juu nafikiria. I have nothing. That's what's happening. Iye ndio mze wako sana. At least ningiko na option. Neza toka na niende kani mendaga. But anona kani yana niprovedenga kila kitu. So na ni treat vinyo nataka. That's not fine. What do you miss the most? Independence. Yeah, you can just decide. Unamuka, unaenda hivi, unaenda hivi. You decide to go to Karen Mall. You decide that that lack of independence because you don't have financial stability. So mtu anakutreat vinyo nataka and so be. Na pia wewe uwezi jitreat vinyo unengetaka. You have to rely on someone. How much do you get around the streets? Kazi nakonga Monday na Friday. Kazi gani? Monday na kazi, sorry. Kazi ya kuna kuchimba. Kuchimba mtu, yoku ni kutaka maplago, machuma. Ndiyo kuja tena ukini. So from journalism to doing street recycling. But again, from that nini nimelearn vitu mingi. Unazatoa takataka yako na najua hao unaishi. Unazatoa? Unazatoa takataka yako nipatia. I will know how you live. Nakulanga ugali, nakulanga githeri. Oh, so nikikupea takataka yangu ya nyumba. I can tell how you. Unajua vizuri venye naishi. Najua venye unaishi. Unaweza niringia hapa lakini ndajua venye unaishi. So unaweza kuja kuchukua takataka kwangu. But then deep inside wewe kama mwenye amekuja ku inaitwaje umehitaji kuchimba. Wewe kama mwenye amekuja kuchimba tayari you know. I know. How my life is. Kwa nyumba. You know this guy is sick. Kujifanya. Umseni mgonjwa. Kama kuna mali tunaendanga, tunatua adult diapers, unajua kwa kuna mlimavu. Yani, there are very different things you can tell from just takataka. How are you health-wise? I'm fine. I'm a bit, nime lose weight. You know, kumuka vini kwa nimeona. Yes. Other than that, I'm fine. I thank God. Shashikuwa na pneumonia. Vanga tututa tuwile, nilijifungi. The environment, you can't tell me that ujashikuwa na pneumonia. Imagine sijashikuwa na pneumonia. How long have you been here? What happened, ni ukiwa mgonjwa itabidi uende. Usi? Ile usi. Kuna usi tumelanga. I had to lie. Nitwa? Swap. Swap.
Osi na jita swap. Iyo ni ya lazima uende udanganye ndio provide health yani ya yani street workers. Oh, lazima udanganye ndio provide health ya street workers. Mm-hmm. Okay. So unaenda unasema hey mimi malaya. Oh, na dunia bara. Yani you have to lie. Oh, unasema wewe ni malaya mnakulana mara ngapi nini? Mm. Mm. So hata kama mjakulana lazima tuseme mmekulana. So kama you have to na mashamba shaka danganye ni kie. Ndio upatiwe hiyo kadi sasa uko unaenda kupata ni free kila kitu dawa nini na hiyo uta access hapa kwa level 4 hii government nini hospital uta access hapo ni easier kupata hapo kila kitu haiko hapa Kibera iko hapa Kibera Olympic yani hapa karibu na Equity hapa tu kuti Okay ungepewa chance kwa hii life a second slight chance hawa ni wa Kenya. If someone would give you a second slight chance, because unakaa mrembo, I can already see through the smile. If one person will give you a slight opportunity, what would you do with it? Which one would you want to? I wouldn't want to, but the one thing mimi najua ni kuandika. Nazaandika kata mani mendala. That is what I want to do. Niko able to provide on to wangu. So you want to go back to your normal life. How long do you think it can take you to go back to normalcy? Maybe 2-3 months. Once I finish therapy. Yes. How long can you stay away from drugs? If you decide that now you want to stay away from drugs, how long do you think that even a month. You can manage? Mm-hmm. I can manage. So you'll like someone to take you out over here? Yes. Someone can just come and take you out of here and then you're sure you'll survive for the 3 months. You promise. Even my friend was here the other day. Mm. I was going to Mombasa. Mm. He got to Mombasa. Now I come to Mombasa. You know. Mombasa Sunday. Sunday. Yes. Okay. But I can survive for 3 months. If not, ukirudi, utapata ni kwa brown na ni minona. I mean, I wish manzi ningekuona before. Yeah. Do you have any picture? Yako before? Hold on. We can just... Pause it. Okay, hold on.